Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhi Nasr, tuko katika sadaka iliyotolewa na watu wa Omani katika kitongoji cha Kakinda, kijiji cha Uliashini, kata ya Ziba, ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2021. Tuko katika kisima namba 33 katika sadaka ambayo imetolewa na watu wa Oman chini ya usimamizi wa Al-Akhi Nasr Abdallah kupitia Al-Khairi Community. Alhamdulillah, huduma hii imeweza kukamilika vizuri na kisima chetu ndio hiki kinachoonekana, kina futi 28 na pia kimekosti 474,500. Kosti yake ni shilingi 474,500. Hii ndio kosti ya kisima hiki. Alhamdulillah, huduma imeweza kukamilika vizuri kama inavyoweza kuonekana hapa. Alhamdulillah, tuko na baadhi ya watu wakazi wa eneo hili. Shehe, tuchote maji tuone kama kisima chetu kina maji au la. Kongalanga, jangan bibi kerja kawan ku. So di kasar aku nang kalau tu. Pige pige tu nak. Alhamdulillah, maji yanasikika huko ndani yako mengi. Huduma imekamilika vizuri na maji yanaonekana alhamdulillah. Unaweza kuyamwaga tu. Kama yanavyoonekana kuna sehemu ya kutolea maji hapo. Yanaelekea huko, chota mengine umagimagi kisimani hapo, maana maji tunayo mengi. Alhamdulillah. Al-Akhi Nasr, kama nilivyotangulia kusema, kisima hiki kina urefu wa futi 28 lakini pia kimekosti shilingi 474,000. 474,000, hiyo ndo kosti katika kisima chetu. Alhamdulillah, mwagamwaga juu hapo. Kisima kipate maji vizuri. Alhamdulillah, huduma imekamilika vizuri. Hebu panda juu tuone ugumu wa kisima. Tembea tembea, kujiamini, kipo vizuri. Alhamdulillah, kama kinavyoonekana kisima kiko imara, kimekamilika vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Allah akulipeni kila la kheri. Tutafanya pia kumwombea Mwenyezi Mungu yule ambaye ametoa sadaka yake katika eneo hili, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumlipa kila la kheri kwa lile ambalo amelitoa. Al-Fatihan, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma jamilna bil afiyati wassalam, wa haqqiqna bit taqwa wal istiqam, wa idhna min mujibatin nadam. Allahumma arna haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa anna al batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma la mani'a lima a'tayta, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la yarfa'u dhal jaddu minka al jaddi, wa rahmatika ya arhamar rahimin. Ee Mwenyezi Mungu, hakuna kumzuilia yule ambaye umempa, wala hakuna wakumpa yule ambaye umemzuilia. Nakuomba kupitia kwa baraka ya sadaka hii ya Rabbul Alamin, yule ambaye ametoa sadaka yake ya Rabbul Alamin, mfanyie takhfif katika yale ambayo yanayo mbele yake ya Rabbul Alamin, msahirishie mambo yake yaweze kuwa ni ya kheri ya Rabbul Alamin, pale ambapo pana uzito muondoshie uzito, na penye pesi mkithirishie wepesi ya Rabbul Alamin, mkinge na husuda na fitina na kila wabaya ya Rabbul Alamin, mpe yaliokuwa ya kheri, mpe kupitia sadaka hii ya Rabbul Alamin, yaliyo ni sababu ya kuponya wale ambao wagonjwa kwa kwake yeye, mazito ambayo yako kwake yeye yaweze kuwa ni mepesi, na mepesi ambayo yapo kwake yeye ya Rabbul Alamin yaweze kuwa ni mepesi zaidi ya Rabbul Alamin, kwa baraka zako na rehema zako, ya Mungu mwenye kurehemewa. Bifadhili subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Watu wa Oman chini ya usimamizi wa Al-Khairi Community, watu wa eneo hili wanashukuru sana, wanasema hawana cha kukulipeni isipokuwa ni kukuombeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwalipa kila la kheri
kama alivyotangulia kusema katika maneno yaliyopita. Inshallah nami natoa shukrani za dhati kwa hili ambalo mnalifanya na Allah Subhanahu wa Ta'ala analiona. Iwe ni sababu ya kulipwa janna katika hili. Na inshallah Allah atakulipeni kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa amma man ata taqa wa saddaka bil husna fasanu yasiruhu lil yusra. Ama yule ambaye atamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kisha akatoa, ama ametoa na akamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa saddaka bil husna na akasadikisha yale yaliokuwa ya khairi, mambo mazuri, fasanu yasiruhu lil yusra, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatoa kiaga kwamba Allah atamfanyia wepesi katika mambo na mambo mbalimbali. Inshallah na sisi kupitia hili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukulipeni katika hili, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kukamilisha kiaga chake. Huwa hasemi jambo na Allah akalipeleka kinyume. Fa amma man ata wa taqa wa saddaka bil husna fasanu yasiruhu lil yusra. Allahumma yassirahu. Allah aweze kufanya wepesi kwako wewe katika kila ambalo ni zito. Allahumma amin. Mama hapo, kwa niaba ya wakazi wa eneo hili, vipi, unasemaje kuhusiana na sadaka ambayo imetolewa hapa? Nashukuru kwa huu msaada waliotoa. Ndio. Kwa sisi wote. Ndio. Watu au wanakijiji wa kitongoji hiki cha Bliashiri. Ndio. Tunashukuru, Mungu awabariki. Basi inshallah awabariki nanyi pia. Asanteni kwa niaba ya wanazengo wa eneo hili. Basi iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu pia kubariki. Sadaka hii imekamilika kama inavyoonekana hapo. Kwa hiyo huduma ya maji hii mtatumia ninyi na watatumia wanazengo wengine na nyumba zile zinazoonekana hapo, na wengine wote majirani watakuja watachota maji hapa. Basi shukran sana. Kwa hiyo utaratibu ndo kama hivyo. Asubuhi itakuwa inawekwa ndoo na kamba hapa. Anayepita njiani, anayepita nani, anakuja anachota maji, anaweza kapita mtu na kiu akanywa maji. Kwa hiyo huduma inakuwa imekamilika vizuri kama hiyo. Basi shukrani. Barikiwe. Na malakhi Nasr, jazakumullahu khaira wa ba'da al-khairi jannatun na'im. Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kulipeni kila la khairi, na baada ya khairi akulipeni jannatun na'im. A antum bijama'ikum, akulipeni nyote kwa umoja wenu, kwa kundi lenu, na kila ambaye yuko katika shirika hili, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la khairi. Huduma imekamilika vizuri kama inavyoonekana. Shukran jazira, jazakumullahu khairan. Wa ila huna, salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa billahi taufiqi.